Baba mwenye nyumba akileta zake na mtia konde. We, nae. Ha? Tulia wewe, tunatengeneza pesa hapa. Baba mwenye nyumba akileta zake na mtia konde. Nimeachwa tena staki maswali. Naenda bichi kula upepo wa barini. Umeona eh? Huo ndo utaalamu wa kuleta watu. Kama sio hivi hamna. Sasa, hii ni biashara katika biashara nyingine. Na maana, tumeuza mkaa, yani kila kitu mnini, gahawa, tumeuza lakini hamna mafanikio. Tumeona bora, tufanye hivi. Labda tutapata. Kwa hiyo ukiniona hivi usinishangae sana. Sawa. Siku tukikamatwa. Hamna ya kukamatwa, wewe niangalie mimi. Dunia inapita, kila kitu kitabakia. Tan tan tan. Binadamu ni mchanga. Tutaviacha mke wangu. Lazima tupaka tubaibie. Sawa. Usiogope. Tulia hivyo hivyo. Mteja yule tayari. Nilikwambia sasa hapo unatakiwa sasa ujikaze. Yaani usibabaiki. Tuwapige tuwanyoshe. Tulia sasa. Nale bani nale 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 nale. Karibu sana. Sasa hapo umeshafika. Tulia sasa nimlete mkurungo wangu. Sawa. Turuma maji. Mama, karibu mama. Mayo, eleza shida ya kuliuda, Mayo. Mama, eleza shida zako. Mimi silali usiku. Silali kabisa usingize auji. Nasumbuliwa sana silali. Sawa. Sawa mai bakikwa kama hiyo Shida yako inaelelewa. Ehe, ukupela na ukulala salama geto ukisikia raha. Sawa mai. Anasema hivi. Hapo utapona usingize wako utalala vizuri. Mai huyu kwa mai. Mama umesikia? Ni kweli jamani, mbona nimeteseka sana. Nitafurahi jamani kama tatizo langu litaisha. Nimehangaika sana. Nitafurahi sana jamani. Sawa. Ndio mayo hao shikaka. Halemfu mbamba. Amna shida mama. Wiko mayo. Umesikia mama? Sasa, haro na kuna masharti. Aya. Hata tu. Uruka wewe. Tayari ukapilaka. Sasa utapewa adhabu mbili. Ukiyeweza utapona. Masharti adhabu. Masharti. Ni yapi hayo? Tulia kana kwine mayo. Tulia. Ile sharti ya kwanza, ukane nile matege gashi lamba. Sharti ya kwanza tuenda kuleta matege ya siafu. Matege ya siafu? Na atoa wapi? Sharti la pili. Tokoje kore ngima. Sari yanapatikana tu hayo. Mimi jamani nitatoa wapi au matege ya siafu? Ndio sharti la pili. Unatakiwa uzikwe mzima. Ah, hapana. Mashati magumu jamani. Mbona siwezi? Hayo, ololele lemele le shati lia nilo. Utole 10,000. Mama, kama unakataa hilo sharti weka 10,000. Nolo. Yani ama shida yako jikoshi lako enuko. Labda shida zako zitaishia huko. Welelwa? Umeelewa? Jamani nimeelewa lakini mimi mtanisaidiaje? Naomba mnisaidie. Ila bando kashimu. Namwela zakataka geke masharti ayabili. Ayabili. Wena magoro mate gashi amba. Ama elakabili. Tonjeke ngimangimaha. Kakashiko saba. Sawa. Ele shali tela elangwisho gete. Otowa. Umeelewa? Nimeelewa lakini jamani. Saidia ni basi.
Kama ujelewa toe F10 usaidwe. Jamani sina hela, nionje huruma, nimetoka mbali. Sina pesa. Mayo ahoshika gale mganga mbamba. Kila yani kila bosa atuko kengaka ha. Mama hapa umefika. Basi ya. Tulia. Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Allah! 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 Wow! Mayo, simezaka na botumba na bogile. Mayo, jagalolo, mayo, jagalolo. Mama, nenda tarudi. Jaga, Usimwambie mtu yoyote kwamba tu. Usinajua sisi. Siri yetu. Sisi mimi na wewe. Kweli. Sawa sawa. Hapo hapa amekuja. Oho. Unduka, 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 nenda, nenda. Kaje mko kaje. Leo sasa hapa kuna kiboko. Sisi ndio nitajibuje leo. Ah, nitamwambia bana nilikuwa najifundisha na uganga bana. Hey. Mwenyewe yatajua mwenyewe huko huko. Leo.